You are now tuned in to LTV. Tumekuja hapa kwa sababu tunahusunishwa na serikali iko wakati huu. Tunaona akina mama setu, akina dada setu, akina kaka setu wanashikwa kiorera. Imekuwa kama 1952 wakati ya mzungu, wakati watu walikuwa nasanywa pamoja wanapelekwa kitu inaitwa detention villages. Na walikuwa hawakuwa naitishwa board wakati huo kwa sababu hawakuwa na pesa. Walikuwa napelekwa detention villages, wanaanza kuchimba metaro, wanachimba nini ya kusuia maumau isikuje kupata wasungu. Tunauliza kwa unyenyekevu, hii serikali, sisi wa Kikuyu tulichagua hii serikali 87%, ni kwa nini sisi ndio tunaumia kuliko kabila ingine yote katika Kenya? We are more than 10.4 million. Why are we suffering when the small tribes are not suffering? We are saying today, Rigathi Gachagua, the Deputy President, you are the most senior person in the Kikuyu community. You are the leader. Wewe ndiye kiongozi wakati huu. Na tumekuuliza mara mingi, ushikanishe wa Kikuyu wote, ushikanishe Mount Kenya yote, kwa sababu tukienda namna hii hata wewe utakosa watu ya kuchagua wewe. Watu wataisha, utachaguliwa na nani? Tutakosa heshima kama vile tumekosa heshima. Watoto wetu wanabeba bahasha wakienda kutafuta kazi Nairobi. Wakifika huko wakiwa na bahasha, ile kabila zingine wanawaambia si ni wewe ni Mungiki, hawapati kazi. Akina mama yetu wakienda kufanya kazi, the shilling that we have, wasungu wanakujaga huko wanaleta pesa. Sasa wasungu wakisikia iko case, ile mtu ataka anasikia iko case, utaenda namna gani huko? Muranga itakuwa maskini, Wakikuyu watakuwa maskini. Na tunaomba Wakikuyu wote, kama mimi patron yenu, tushikane tukiwa kitu moja. Tusapotiwe na wasee, tusapotiwe na wakina mama, tusapotiwe na vijana, tuokoe Wakikuyu wasiishe. Amen. LTV. For more and comprehensive updates, press the YouTube subscribe button above and enjoy. Remember to press the bell button for notifications whenever we post. Home of the best.